Ninachokuambia mheshimiwa, hata saa hizi waondoke, najua liko hapa uwanja wa shule ambao huyu mama yangu wamecheza. Ile shule, hiyo shule ya Ilomba ilianzishwa mwaka 1930, ni shule ilikuwa ya Wakatoliki. Cheti cha mama, nakuonyesha cheti cha mama kiko hapo. Kipo, umekiona cheti cha mama kimeandikwa Diocese Ilomba, yani ile shule ndiko hiyo hicho. Hiyo shule mwaka 1930 ilikuwa na uwanja, mwaka 54 ndio wanakuwa na mahusiano na serikali. Ilikuwa na uwanja mzuri na kila kitu. Mwaka 2018 jiji limepima uwanja huu. Hata saizi wano. Si sasa sijui ni jiji, sasa sielewi. Zimepimwa uwanja wa shule. Alafu wanangangania sisi, wanatungangania sisi. Wanamngangania eneo la bibi. Uwanja wa shule saizi waondoke. Mtu yoyote pale jirani sema uwanja wa shule uko wapi? Wengine hawajajenga, wengine wamejenga. Mimi saizi kama nyumba 3-2 hizi. Lakini wengine bado zipo. Wamepima uwanja ambao uwanja wa shule waliocheza hawa. Huyu aseme mimi nimecheza, mimi ile vinani vidogo nimecheza pale kwenye uwanja ule, umepimwa na jiji. Ile ndio shule, la shule limepimwa. Hii vipimo maeneo yote ya shule kwa Mbeya tumepima. Mwaka gani? Ndio kwa mbaki ni 2022. Ambao walikuwa ni kwa siku za nyuma, labda 18 na sitakuwa na mwalimu kadri. Sasa bado nipo. Mwacheni bibi apumzike. Ukimpata wakili huko kama ana nafasi aje tu tuzungumze tu tumefikia hapo. Mwambie jina makatasi yake simpia. Just nataka tu nisome kitu. Alafu nadhani Juma 5 asubuhi tukianza ziara. Tupite hapo. Mnaishi wapi? Bibi anaishi wapi? Yole. Ah, mwisho kwenye ile eneo. Bibi ana nyumba Tonga hapo. Hayupo, anakaa kwa mtoto wake. Naishi naye mimi. Sipima tana asubuhi nitakuja kuona. Nimepata senti, niko nimjengee kibanda na yeye. Ndio haya amenikuta baada ya baba kufariki. Shida imetokea baada ya baba kufariki. Mwambie wakili leo kesho pata nafasi muda wote aje tu. Kesho. Wewe mpate, leo utapata nafasi leo kesho aje, asipange foreign aje tu hapa niko. Nataka nionaje na file hiyo kesi. Sawa. Jumatano asubuhi nitataka kupita. Sawa sawa. Poleni. Azipole. Pole sana. Asante. Niko namba 5.